Na inaitwa trailer hiyo. Ndio mwanzo tu. Mkoko unaalika maua. Hiyo ni 2020. Wale ambao mko live jamani ndio hiyo raha ya kuwa live. Niko hapa ndani ya mpango mzima Icon Show. Justina Syokau. Yes. Mambo vipi? Vizuri sana, niko mzima ndani ya Yesu. Ndio. Nashukuru Mungu, mimi tu nimejipeleka kwa Yesu kwa sababu huku kwingine kumekosa amani. Lakini kama ungekuwa huko kwingine, can you imagine? Kwa sababu Justina unasema ukweli, wewe umeokoka kiukweli kabisa. Mimi nimeokoka 100%. Kwa sababu vituko pia unavyovifanya. Mimi sina vituko, niko duniani mahali kila kitu drama ziko mingi. Kuna vitu ambavyo unafanya mpaka mtu anaanza kujiuliza, wewe umeokoka kweli huyu? Mimi hata nimeokoka 100%. Unajua mwende unajua, maybe hujajua. Mimi mwende uomba sana. Najua hiyo. Kwanza wacha nikwambie kama kuna mtu sahihi mwende amejipeleka kwa Yesu. Ni wewe. Yaani nalia kila siku, sijui kama umeona kwa mtandao kila siku tu ni machozi nikimwambia Yesu kwako. Yaani ajipeleka. Namwambia wakati kama huu niko single. Wakati kama huu niko single. Ni wewe wanielewa. Yaani nikilala tu pale kwa kitanda peke yangu, Mungu ni yeye anaelewa what I'm going through. Nikilipa hizo bills, ni Mungu tu anaelewa. Yaani what I'm going through. Nilimhoji Syokau kwenye podcast. Akaniambia amekuwa single for 9 years. Mbona jamani, mbona? Hata sasa hii nangonga mwaka wa 10 in fact. Ni wewe mwenyewe utaki ama si ati sitaki? Unajua unaweza kuwa unataka lakini upate mtu wako sawa. Unaweza kuwa unataka wewe pia nawe demands zako labda pia zile qualities nimeandika kwa kitabu yangu. Na quality moja nakuta huyu mtu ako na mapungufu mengine. Naandika mwanaume anataka milionea. Mwanaume mwenye struggle, asla ako na helicopter. Asla ako na helicopter. Au unataka? Asla ameenda gym, mwili imenyooka vizuri. Mwenye ni masenari kitandani. Sasa unaangalia wale watu unakutana na wao wako na tumbo ingine hapo. Sasa unajua utamu hakuna vile unaweza usikiliza ukiwa. Unaangalia unakosa date, unaitwa date unakataa. Kwa ufupi Syokau Justina, unasema ya kwamba unapata ndio, lakini unakuwa watu wengi kwa DM kwanza wanapitania pale. Kwa sababu huyu ana pesa, lakini unakuta ana kitambi. Ako na kitambi kwanza kubwa yenye hata imefunika mzigo kwa sababu unaona tu direct. Unaona tu kwa suti, unaona tu kwa shati. Hautafikia mzigo. Sasa unaona hata kwenda date naye mtu atasema ni mbaba. Lakini dadangu. Lakini unajua kusema kweli mwende. Unaweza kuwa labda sasa nimwambie tu Justina ukweli tu. Ni ngumu kupata hizo qualities za ndagi bwana pamoja. Nilimwambia kaski. Ati mwenye pesa na kwa ati ana tumbo akikilemwa kuna mwanaume ako na pesa na anaenda gym. Mwili iko tu smart, yani hata ukiona unasikia mwili imesema ni ngumu. Kwa hivyo unasikia vizuri. Unajua kilemwa hakuna kitu mbaya kama kuvumilia mtu kwa nyumba. Yaani unakaa na mtu unamvumilia kwa sababu ulimpendea pesa. Mimi naangalia naona pesa mzuri lakini kukuvumilia kila siku nikikuona kwa bedroom naishiwa na appetite hakuna shida. Lakini unajua haja. Kile kitu ambacho huwa kinanishangaza na Syokau ni kwamba yeye anazungumza sana jinsi alivyo single, lakini jinsi hiyo topic pia mambo ya katibs ameipenda mno. Mambo ya kitandani anapenda mno. Sijaelewa kwa nini. Mambo ya kitandani naongea sana. Naongea topic kila siku kwa sababu tendo la ndoa alipo anymore. Kwa ndoa alipo watu wanalalamika wananipigia masimu kwa DM zimejaa. Justina unajua mume wangu aninguzangi. Nashindwa ananguza nani? Unaona? Lazima nifunze hii maneno. Bwana analalamika ananitumia DM. Ananiambia mke wangu ananipiga na mkono. Sasa wewe ukipiga mume wako na mkono unataka aende akakule hiki kitu wapi? Unajua kuandaa meza mbele ya watezi kwa familia, kwa ndoa ni kitu muhimu sana. Hii kitu tendo la ndoa ndio everything kwa ndoa. Kwa sababu ndio inaleta hata communication mzuri. Unakuta baby umeenda job, kuna ile furaha. Lakini wakati tendo la ndoa hakuna, kuna kuanga makasiriko ujui zimetokana wapi. Sasa kila mtu unaongea kutoka kwa experience zako mwenyewe. Mimi naongea kutokana na experience kwa sababu ile ndoa yangu ya kwanza nilikaa kwa kiu sana. Ule ndugu alikuwa wa mashamba mengi, analima huko anasahau mimi niko hapo. So unajua kuandaliwa meza mbele ya watezi klemo muhimu. Just mtu tuambie kwa wiki
Unataka kama mara ngapi? Kwa sababu Jokali alisema mara 4 ni sawa. Unaona kwa wiki ina depend venye mmejenga moral. Moral yenu ina depend na communication yenu. Kama una communicate na mume wako vizuri, hata kwa siku mnaweza piga shoti 4. Lakini kama hamcommunicate, mmekasirikiana, yani hakuna shoti pale, hata shoti moja hamna, mmekasirika. Hata appetite hakuna, bibi mwenyewe anakukasirikia. Mbona nini? Mbona unakimbia mic? Yani wacha nikwambie Mwende, hakuna kitu mbaya kama uwe hauna appetite. Ni sawa. Appetite inaisha kitu cha kwanza the moment unajua mtu wako anaenda nje. Appetite unaisha kwa sababu ya uchafu. Kuna wanawake wakishaolewa wanajiachilia uchafu. Kuna wanaume wengine wakishaoa wanajiachilia kitambi. Ile unapata na sawa. Ni sawa Justina, ni mara 4 kwa siku. Nakwambia studio imekuwa ndogo. Studio jamani haina amani. Na wale walio live yangu Facebook wanatucheka sana jamani. Asema leo kimeumana. Ngoja Justina, mara mwisho umeniambia kwamba wimbo unangoja Mungu aongee. Wacha nikwambie Mwende. Watu walisema nimeloga 2020. Yes. Ati Wakamba ni warogi. Tumeloka. Next nao wamesema nikaroga 2021. 2022 wakasema nimewaroga na musoto. Sasa wacheni uniwaambie. Tuambie. 2023 I'm not going to sing. Kwa sababu Mungu hajaniambia niimbe. Mungu hajaniambia ni prophesy. Mungu akiniambia nitoe unabii, nitatoa unabii. So mimi ni nabii wa mwaka tu. Lakini Mungu akiniambia stop there Syokau, I will stop there. Bado Mungu hajaongea kuhusu 2023. Kwa sababu ile unaongeaga unasema ni unabii ule wewe unatabiri. Ule ni unabii, mimi nilisema 2022 nitakuwa kiongozi, my dear nimeongoza mpaka Rayvanny akatambua. Wewe hujaona Rayvanny akatambua mimi ni female king. Mtu wako Tanzania yani international. Alitambuaje kwa Rayvanny? Rayvanny hukujua wewe kwamba Rayvanny alikuja Facebook yangu page yangu. Rayvanny yule mwenyewe ama ni Rayvanny mwenyewe ama Rayvanny chui yule. Ama ni fake pages hizi. No, ile imetik. Rayvanny wa Tanzania wa pale mwenye alikuwa WCB kabla atoke. Akaniambia mimi ni female king. Hiyo siku nililala na viatu. Wacha. Mimi ni kule. Wacha. Nikiwa nimeitwa na king. Yani unajua ule ni king kwa muziki. Alafu ameniita female king. Umesema ya kwamba Rayvanny juzi alisema kwamba wanawake wa mtongoze katika hali ya kupromote ngoma yake. Unamwonaje wewe mwenyewe? Ametosha mboga yule. Rayvanny akasema atongozwe. Mimi nikasema mimi hakuna haja Rayvanny aambie watu wote wamtongoze. Mimi niko ready kumtongoza. Hakuna kitu mzuri. Yeye alinitongoza wa kwanza akasema mimi ni female king. Already hiyo ni mustari. Mtu kama huyo akiongea bilionea. Hiyo tu kusema female king amekutongoza sana ngapi? Mwende mtu tajiri kama huyo akikwambia hai, unajua umeingia box. Umeingia unaingia box hapo. Atakuja kuzunguka. Rayvanny alisema tu female king, nikaingia box nikajikuta ndani. Hakuna kitu mzuri. Ushamdm. Siku mdm. Yeye mwenyewe kuongea Facebook yangu ilikuwa enough. Yeye ndiye alini DM. Yeye Rayvanny ndo aliniongelesha. Sasa wakati watu wameona Facebook nimepost nikasema Rayvanny anataka atongoswe, nirushe application ama nisirushe. Watu wakasema niko old age, niachane na Rayvanny. Mwende. Sawa. Mwende mimi naweza sema WCB wanatusikiza, si WCB. Rayvanny anatusikiza leo. Next level, next level music. Anatusikiliza na kwa sababu anatusikiliza, wacha nisemee kwa Radio Maisha. Rayvanny mimi nakutongoza hapa kwa Radio Maisha. Rayvanny mimi nitakukubali kama mume wangu, tuoane vizuri, tuzae watoto. Kwa sababu ule chui tutaimba nyimbo za mapenzi. Wacha nikwambia hapo ndio tunaimba mapenzi vizuri juu mimi najua hii sekta nyingine na yeye anajua kuimba. So hapo tunaimba. Mimi na Rayvanny anaimbanga mapenzi. Ati anajua inaitwaje? Anajua practical. Anajua practical. Mimi anajua. Yani sawa sio kangoja. Sawa. Tutakuconnect leo na Rayvanny. Rayvanny wewe? Rayvanny lazima apige simu leo. Sawa. Kwa sababu kama mimi najua practical, yeye anajua theory kwa mapenzi. Hiyo itakuwa imewaka hiyo nyumba. Hapo tutaleta ngoma Simamoto ile ya song. Hiyo ni mpya kabisa ya Justina Syokau. Hii tofauti zaidi. Unajua kilemo unakuwa na maono mingi. Sasa ikishindikana unapelekea kwa Yesu na maombi. Unapiga magoti, unaachana na kuslay.
unaachana na kierere, unaenda kwa Yesu, unamwambia nakuletea misiko yangu. Lakini mbona Syokau huimbi hizi zaidi? Kwa sababu ni nzuri kabisa. Mimi actually when I heard it I think about the God, like, oh my God, this is such a beautiful song. Niko na nyimbo kama 30 kama hizi. Lakini wakati nilikuwa naziimba ni zamani. Sasa wakati huu ni hii nimetoa peke yake. Sasa siku hizi napiga mbenga kwa sababu wakati nilikuwa nafanya nyimbo za worship, watu hawakuwa wananiitia event. Nilikuwa najiita kwa makanisa zao. Nafanya kwenda kuuza CD kwa milango. So nikaona nilete chakula tofauti kwa sababu ni kama nimepika chapo sana ama mudhokoi sana. Nipikie watu chips. Venye nilipiga tu benga moja ya 2020 mbingu ikafunguka. Naweza sema ni bingu ilifunguka. Kwa hivyo nasema hizo kwa budu hazina biashara sana. Siwezi sema hazina soko. Tuseme sikuwa nimekubalika that time. So naweza sema ya kwamba muziki wa haraka ndo ulinitoa. Sasa venye umeshanitoa, sasa nataka watu sasa niwarudishe kwa ule Justina wa zamani. Ule Justina wa Holy of Holies. Ule Justina wa worship. Kwa sababu napenda worship sana kwa sababu you connect with God. Ukisikiza wale watu wanasikia hii wimbo, unakuta ni watu wananitumia video wakiwa hospitalini, watu wamekufiwa, watu ambao wanataka kukomfortiwa. Watu wengi wamevunjika moyo Mwende. 2022 watu wengi hawana kazi. Watu hawana pesa. Wakati kama huu kile mtu anaweza fanya ni kujipeleka mbele za Mungu. Wakati kama huu situation hii imekushinda kwa nyumba yako, kwa watoto wako, ni kuipeleka tu kwa Yesu. Hapo tu ndio unaweza pata solution. Ni ngoma ambayo iko na video. Iko na video YouTube pale na nimewekelea juzi, naona imepanda sana. Karibu ifike milioni. Waende wapi waangalie? Waangalie pale kwa YouTube channel yangu, naitwa Justina Syokau. Uangalie pale kwa YouTube. Na pia sikiza iko pale. Naomba tu wale ambao mnasikiza, mimi ni mama ambaye najituma, mimi ni msanii single mother. Na ninasomesha, nina mahitaji pale. Na ninaomba niendelee kutoa vibao kama hizi. Naomba tu wale ambao wanatusikiliza Radio Maisha, tuchukua simu yako ama kalamu uandike hii sikiza mahali ili unisupport. Yaani niendelee kumfanyia Mungu kazi. Uandike star 860 star 417 hash. Star 860 star 417 hash. Yes, kama uko pale nje unasikiza ukitaka wimbo wanajileta kwako, ama kama unajua hiyo party na I give my situation to you Jesus, hiyo ni wimbo wangu na naomba uchukue star 860 star 417 hash. Ukiandika hivyo unapokea. Chukue. Imemgusa Clemo. Hallelujah. Clemo andika star 860 star 417 hash. Syokau, umesema unataka kuongeza makalio yako. Mimi nataka kuongeza makalio kwa sababu ya kitu moja Mwende. Ipi? Mwende kuwa na muonekano mzuri, kitu mzuri. Yaani unapaswa kuongezewa ukae kitu inaweza kulika. Yaani kitu mzuri, yani good thing kwa kizungu. Umesema kitu inaweza kulika. Kitu inaweza kulika kwa Kikamba nikindukika. Lakini si mimi naona uko vizuri Syokau. Wacha nikwambie naweza kuwa vizuri kwa muonekano wako nikisimama hivi kwa macho yako niko vizuri. But niko na mafuta kwa tumbo. Mengi sana na mgongo uko na bumps. Nataka tu bumps tunyoshwe. Yani ninyoshwe bumps kama zile za barabarani. Yani bumps kama za barabarani. Yani mafuta yenye yameincubate mahali kwa tumbo. Ninyoshwe mafuta hayo yote yatolewe. Yote yaekwe mahali moja, lakini isiwekwe kama ya Verasidika. Lakini Biblia inasema jamani, you are fearfully and wonderfully made. Mwende kuna kitu inaitangwa tuko fearfully and wonderfully made. Lakini meno ikiwa na shida unangoa. Unangoa hata ndevu tungekuwa tu kuna vitu zingine lazima upige button beating ujisaidie mwenyewe. Yani gari ikiharibika unaipiga panel beating. Hata mimi sasa naenda construction nataka create kidogo. Si ati kwa sababu najichukia ama self-esteem ama nini. Mimi nataka tengenezwa sana. Mostly tumbo nataka itolewe mafuta. So saa hizi nafanya kitu inaitwa gastric balloon. Kwanza na unaenda kufanya hii naona ikifanywa na Kinudhia kina Kinudhia. In fact mali Kinudhia amewekewa ndo naekewa Raise Divine.
naekewa kwa Raise Divine pale. Wamekupatia bure ama umelipa? Bwana asifiwe. Wacha tusiongelelee hilo. Siri pale ya hospitali na mimi. Yaani mimi nitafanywa balloon ili kwanza ile balloon isettle kwa stomach niache kukula sana. Juu mimi nakula chapati 7 hivi kama katimba. Nakula chapati 7 hii energy unaona kwani unafikiri ni sahani moja. Mimi nakula hata chips 4. Wewe ukikula chips moja mimi nakula 4. Nasikia nataka sana. Yaani moyo inaitisha hiyo kuku nakula najikuta nimekula kuku mzima. So hii appetite lazima ikue curbed. Kuna kitu inaitanga carb. Anakula chapati 7 bana. Kwanza hakuna kitu mbaya kama kukula sana bro. Alafu sijui ni nini inanisumbua. Alafu masaa ya usiku pia ni mengi. Ukiwa single masaa ya usiku ni mengi. Mumekula saa 2 ya usiku. Alafu upweke unakupeleka jikoni saa 4 ya usiku. Upweke unakupeleka I'm eating a lot. I think it's because I'm just lonely, you know. Jamani, can somebody find this woman already? Can somebody? Na mwaka ndio hiyo inanipa kizogo. So kwa sababu mwaka na umekatika huu. Sasa muendeni naye kwa balloon kwanza ni slim mwili yote. Kwa sababu nilionekana niko 88 kgs. Okay. So sahi siwezi fanywa lipo sahi. So ili nitengenezwe kwanza mafuta yote yani kule kwenye nimeongeza mwili sana. Nipunguze weight and then we go kutengeneza haga. Kutoa mafuta kwa tumbo, kuongeza muonekano kule nyuma. Kumekuwa na madhara, kunaona kunapata madhara kutokana na vitu. Naweza pata madhara. Ukapata siwezi keti, siwezi tingisha. Unajua hii ndio soko yangu ya kutingisha. Unajua mwende. Ngoja nikwambie. Wajua ukweli, wacha tukwambie. Uko vizuri, shape yako iko vizuri. Waezaeka hipi kama ni moja. Ipu ikakuwa kubwa moja. Ama unapata haga moja ile kwa kubwa nyingine. Hapa ikadinginia. Nimeona kuna wazungu wamefanywa kitu inaitangwa poaching. Wanapoachiwa unakuta tako moja imekataa. Imekataa ile silicone. So mimi kwa sababu sieki silicone nadhani mafuta maybe ya gande. Unajua kila kitu iko na madhara. Hata kukua na hii mafuta mwende iko na madhara. So mimi nataka kwa hivyo kivyo vyote vile unafanya. Mimi natengeneza mwili kwa sababu acha nikwambie bro, maybe kuna mtu mwenye anangoja ile shape. Una understand? So maybe kuna mtu mwenye anataka kunioa nikiwa na shape mzuri. Kwa hivyo pia unatengeneza kwa target yako pia. Sasa pia ni vizuri kuwa kitu kizuri. Self esteem mwende kuna kitu hamjaijua. Wakati uko na kitambi kubwa ukiwa mwanamke, nimeenda gym na jaribu ipungue. Juu nakula sana pia. Chapati 7 ni nyingi. Chapati 7 ni mingi. Sasa mwende kitu yenye inasumbua ni corset. Mwende ni corset. Hata sasa hii tumeketi mwende nasumbuka na corset. So unakuta napiga corset 1, corset 2, corset 3 ili ile ya mwisho ndio ya kunyorosha. Uone shape pale tumbo uone imenyoka iko flat ni corset. So unakuta kuna ile corset ile tight kabisa. Utaafu kuweka pale ili ukue na shape. So unakuta wakati sijaeka utakuta nikaa mimba. Kitambi inakuwa kama mimba. So na mimi niko single. So nikitembea mtaani wamama wananiambia kwani sio kauko enda ongela kange. Unataka kuongeza kengine na sasa hauna bwana. So changamoto pia ni ile. Yaani unakuta unaenda event jua ndio hiyo, wewe ndio MC, wewe ndio hype. Alafu unasukumana na makoseti, saa zingine hiyo koseti inaingia pale hivi. Unakuta sasa imeacha mwili ikai vizuri. Ni sawa, enda uweke balloon hakuna shida. Wacha niweke balloon. Wacha niweke balloon nishughulikie alimoja. Kama mambo ni hayo, weka balloon. Nasumbuka sana na makoseti kwa jua. Okay. Naona Rayvanny amekuja through kwenye Rayvanny amekuja. Alikuwa anaingia Kenya. Rayvanny anakuja Kenya, ana travel Kenya leo. Ile account iko blue tick. Ndio, ile na silikuwa amesema anakuja leo, kwa hivyo ni huyo. Ni Rayvanny anakuja na ndiye amezungumza akasema ananitafuta na akaniita queen. Kitu moja mpaka nikashangaa ameniita queen. Kama only one queen. Yeah, the other time aliniita female king. Now ameniita queen. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba tume exchange. Sasa nimemwachia throne mimi ni shingo. Hallelujah. Lakini ngoja kuuliza, by the way, when we are on that topic, unajua kama mwanamke ameokoka, utakuta kanisa linataka sana sana awe na mwanamume pia ameokoka hivyo. Kwako wewe, acha nikuulize Rayvanny akikupenda wewe. Hata simaanishi mambo ya Rayvanny mimi. Wewe
wewe unaweza kumdate mwanamume ambaye labda ni wa dini tofauti ama ambaye hajaokoka? Mimi nataka kuolewa na mtu ameokoka. Na mtu mwenye anapiga vitu zinalala. Hakuna kitu boring kama nyumba yenye haina mchezo bana. Na pia mtu anatoa. Unajua kuna matajiri ambao wako na hela mingi lakini hawatoangi. Unakuta ako nazo lakini anipei. So mimi mtu tukioana atoi na muacha hiyo siku. Kwa hivyo ni mtu akwa anatoa, anapiga kazi. Anapiga kazi, watoto wanakuja. Na analea. Yani mwanaume mwenye ana nguvu ya kuzalisha na ana nguvu ya kulea. Sasa watu wangapi? Mimi nina mmoja tu. So unataka kuongeza wengine? Nataka kuongeza watoto 5. Watoto 5 mwende. Hakuna kitu mzuri kama ukizeeka usikie Mom, I've gotten a V8 for you. Aka kengine kanakuja kanasema Mom, I've bought a house for you. Sasa that time haitakuwa Runda, kutakuwa place nyingine kumekuwa fancy kiasi. Lavington nimekubaia nyumba, hakuna kitu mzuri kama kuwa na watoto wengi. So nataka mwanaume ana nguvu ya kuzalisha na kulea. Sawa. Bwana asifiwe. Wacha tufanye hivi. Nafikiri sasa nguvu kazi inahitajika. Nguvu 2 mwende saa hizi nilipata mwanaume akanizalisha na alei. So ni wanini? So sasa nina majuto mengi kwa kuingia kwa ndoa bila kuangalia vitu zingine. Mwanaume ambaye si giver. So ukiingia kwa ndoa ambao mwanaume si giver, hata kwa watoto wake hata kuwa giver. So kwa bwana number 2, I have to be very awake. Hata kama ameokoka, lazima akuja amesimama na pesa 1-on-1. Imefika sikukuu. Siku za kuhesabu unajua. Maana leo ni tarehe 10. Hivi naona bado 20 alafu na zingine ngapi? Zingine 20 pia. Mara moja tukienda ndio msimu yani hivyo umeanza. Christmas imefika. Mipango ni gani ya Christmas Syokau, Justina? Mimi naomba tu Mungu anguse mtu mmoja niletee Mercedes Benz. Juu nilingojea Ringtone alete akakataa. Basi pale ni nini lishindikana? Maanake wewe umeokoka, yule ameokoka. Ringtone ameokoka, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ako na nyumba, ako na magari, asumbuki, bro ako sawa. Na mwenye akwataka mwanamke ambaye atazaa watoto 7 yule. Na wewe unataka 5. Mimi nataka watoto 5. Ringtone anataka 7. Alafu unajua Ringtone yeye unajua ni mkonde. Huyo anaweza nipeleka speed sana. Unajua wewe Ringtone. Sasa unataka watu kitambo, unataka watu wewe unajua Ringtone ni mdogo mwili kuwa mzee tuko the same yeye na mimi tuko tunakanyanga mali moja. Shida ni ule mwili wake. Ule mwili wake naweza mpeleka hospitali kwa sababu kama shoti ni 7. Sasa pale ule ndugu si atakonda zaidi. Unajua hii kitu inatakanga mtu amekula vizuri. Hata Syokau ataanza kuja kipindi ya usiku. Kile cha gadhoni ile cha gadhoni ile basha cocktail. Hapa mchana huu. Watu wengine wakupate wapi kwa mitandao ya kijamii? Mimi naweza patikana pale kwa Facebook naitwa Justina Syokau 2020. Hiyo ndio Facebook halali. Hizo zingine ni fake. Pia kwa Instagram naitwa Justina Syokau 2020, TikTok Justina Syokau 2020. Pale kwa YouTube ndio Justina Syokau. Okay. So naomba wasubscribe YouTube yangu, na tafadhali kwa wale ambao wametusikiza, tafadhali weka wimbo wangu kama sikiza tune yako uweze kunipeleka mbele hatua moja kama msanii. Naomba uchukue sikiza kama unanipenda na unamependa kipindi. *860 *417#. Tafadhali wekelea sikiza yangu ni *860 *417#. Andika mahali *860 *417#. Alright. Hiyo ni yako hiyo. Umeona? Mambo yako hayo. Thank you so much Justina kwa kuja. Always your very good vibes. Yani very good energy. Hii show yenu ni moja tuseme number 1. Naweza rate number 1 katika show ambazo hata makampuni ya research wamerate. Wao hujakosea. Show zenye zimechangamka. Ndio hali halisi. Asante sana, nimeshukuru sana kwa kualikwa. Nilikuwa natetemeka nikikuja kwa show, nilikuwa nashindwa sasa nitaambia muende nini. Kwa sababu hii show yenu, energy yenu match energy yenu ni ngumu sana. Mostly kukaa hapa na mtu handsome kama Clemo. Unajua watu wamuone. Watu hawaoni Clemo ni handsome. Kuvumilia. Hii ninasema ya kwamba ni Yesu ameshusha neema studio. Nimeweza kuvumilia kukaa karibu na the only handsome man in radio maisha.
How do you survive Mwende? Mungu akubariki. Amen. Tuko mbele pamoja.